Mpendwa, nakualika kwa fundisho letu la siku hii ya leo. Kichwa chake ni hatua ya Roho Mtakatifu kuzaliwa kwa charismatic ya kanisa Katoliki. Kuzaliwa kwa charismatic ya kanisa Katoliki ni mkondo ambaye Roho Mtakatifu alichukua, ambaye Pope Francis anaita ni kwamba ni mkondo wa neema, current of grace. Kwa majina naitwa Steve Mbugua Dhoidi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Karibu kwa somo la leo. Roho Mtakatifu nyakati zote anachukua mkondo fulani kwa maisha ya mwanadamu toka uumbaji mpaka leo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, naona neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Roho ya Mungu ilikuwa ikitanda, ana move, anachukua mkondo tofauti tofauti katika umbaji wa vitu vyote. Hata nyakati zile za Musa, tunaona wakati Musa alizidiwa na kazi, na baba mkwe akamshauri atafute watu wa kumsaidia, Mungu anagawa roho ya Musa. Roho Mtakatifu aliyemjalia anawagawia wale wazee wengine watakao msaidia wakawa viongozi kwa taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 25 inasema, hapo Mwenyezi Mungu akashuka katika wingu na kuzungumza naye, halafu akatoa sehemu ya roho aliyekuwa amempa Musa, Roho Mtakatifu. Akatoa sehemu, akachukua mkondo tofauti, akawapa kila mmoja wa wale wazee 70. Walipoingiwa na roho hiyo, wazee hao walianza kutoa unabii, lakini hawakurudia kufanya hivyo tena baadaye. Waliongozwa na Roho Mtakatifu akaanza kutoa unabii, kwa maana alichukua mkondo tofauti akaingia kwa wale akaanza kuwatumia. Kwenye Agano la Kale tunaona ya kwamba tangu mwanadamu aanguke kutoka kwa neema, Adamu na Hawa, Roho Mtakatifu akaondolewa kwa wanadamu, Mungu alianza kuwapa Roho Mtakatifu watu fulani fulani, makundi ya watu fulani fulani, kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu kuendeleza utawala wake hapa duniani. Kwa Agano la Kale, Roho Mtakatifu alipewa wafalme, manabii na makuhani. Three categories, makundi matatu ya watu. Na hata leo hii Agano Jipya, Roho Mtakatifu anapewa makundi haya matatu. Kwa sababu unapofanyika Mkristo, unapobatizwa, unafanyika kuhani, mfalme na nabii. Na ndio maana unapokea Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Agano Jipya, Yesu anakuja, anajazwa Roho Mtakatifu, anaongozwa jangwani, anashinda vita vyote dhidi ya shetani kupitia Roho Mtakatifu ambaye amechukua mkondo mwingine. Na siku ya Pentekoste, siku ambayo kanisa linazaliwa, Roho Mtakatifu anawashukia mitume, anawajaza, na tunaona matendo makubwa yanatendeka. Miujiza inatendeka kwa maana Roho Mtakatifu umechukua hatua nyingine kwa ukombozi wa mwanadamu, kwa maisha ya mwanadamu. Mpaka leo bado anaendelea kuchukua mikondo tofauti tofauti. Kwa maana baada ya Pentekoste kanisa liendelea, nyakati ziliposonga, tukawa wasomi na watu wa mitindo mipya, mitindo ya kisasa, tulianza kumweka Roho Mtakatifu kando kiasi fulani. Relegating him to the periphery, kumweka kando kiasi fulani, tukaanza kuona kana kwamba anaweza tumia akili zaidi kuliko kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukaa na ubaridi fulani unaingia. Imani ya kuelewa ndio ikae iko kipaumbele. Ni kweli kabisa, imani na matendo, imani na kuelewa zinaendana, lakini hatuwezi weka kuelewa zaidi tukaacha imani au neema ya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Lazima tukubali endelee kuchukua mikondo tofauti kwa maisha yetu kama wanadamu. Tunaona baadaye, baada ya Roho Mtakatifu amechukua mikondo tofauti, anakuja kumtumia Papa John Yohane 23, ambaye pamoja na mambo mengine aliyefanya, alisema msemo ambao unajulikana sana, aliposema fungueni madirisha hewa ingie ndani, Roho Mtakatifu arudi ndani ya kanisa aliendeleze. Na baada ya hiyo ndio tunaona mtaguso wa pili wa Vatikano unakuja kupatikana. Na baadaye mwaka wa 1967 katika university moja kule United States of America, Duke University, vijana wa university walitamani kupata ile neema ambayo kanisa la mwanzo lilikuwa nayo. Walikuwa najiuliza maswali, kwa nini kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu,
zilikuwa na neema sana, ishara na miujiza ilembatana na neno lao, na wakawa wana retreat yao, wana mafungo yao ya siku tatu, wakawa na tafakari vile vitabu vya kwanza vya Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza mpaka sura ya nne, yale matendo makuu, wakawa na tamani yale matendo. Na tunaona baadaye Roho Mtakatifu wanashukia, wanaanza kuongea kwa ndimi, wanaanza kuombeana, watu wanapona, ishara na miujiza ikaanza kuonekana, watu wakawa nakuja wanawafundisha walichopata experience yao. Na ndio pale seminari ya maisha ya kiroho ikazaliwa. Roho Mtakatifu alichukua hatua nyingine, akaanzisha wanakarama ndani ya kanisa Katoliki. Haina mwanzilishi yoyote. Makundi mengine yote ndani ya kanisa yana waanzilishi, founder, mtu ambaye ameanzisha kikundi fulani. Lakini Katoliki Charismatic haikuanzishwa na mtu yote, Roho Mtakatifu alichukua mkondo mwingine tofauti. Na leo natamani nifundishe yale malengo matano ya Katoliki ya Charismatic ya kanisa Katoliki, malengo matano. Lengo la kwanza ni kuongoka au kubadilika kwa ndani, kugeuka ndio lengo la kwanza. Na hawezi geuka kikamilifu usipotamani kwa ndani sana na kuamua moyoni. Utamani kwa ndani na uamue moyoni. Kitabu changu cha 4 Maturing in the Holy Spirit nimezungumzia hii hali. Chapter ya 2 inasema deeply desire and consciously decide. Lazima utamani kwa ndani na uamue moyoni ili ubadilike. Ukiangalia kwa kiasi kubwa Ukristo wa leo hatuna kubadilika kikamilifu. Tuligeuka kutoka upande ukaje upande huu, tukageuka tena, tukarudi upande ule wa kwanza, tukapiga roundabout badala ya kuchukua yuta. Ukiangalia kwenye makanisa, masanduku yetu ya sadaka yanafungwa na nyororo na kufuli. Kwa sababu wa Kristo aliyoko ndani hatujageuka kamilifu, hajaongoka kamilifu, hajaamua kubadilika kutoka kwa ndani. Utafiti miaka michache kama nilivyofundisha wiki juzi inaonesha kwamba Kenya, ingawaje ni Wakristo 80%, sisi ni wafisadi namba 3 dunia nzima. Ni sifa mbaya sana, kwa sababu kweli bado hajageuka, hajaongoka bado, hajabadilika bado. Asa baada ya kuongoka, je, umemaliza safari? La hasha. Tumefundishana wiki chache zilizopita ya kwamba wokovu ni safari wala si kituo. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Kwa hivyo ni safari ya mpaka mwisho, sio kumalizia katikati, sio kusema tu kwa maneno ya kwamba nimeokoka yamekwisha. Kristo anasema wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Paulo anasema sijamaliza mwendo, vita bado napigana, natamani nipate ile taji, ile crown, nisije nikakosa mbinguni. Ndio maana anasema anautesa mwili wake, anaufanyisha mazoezi ili asikose mbingu. Ni safari ndugu yangu, dada yangu. Ufunuo 3:5 inasema mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe. Mshindi ni aliyevumilia mpaka mwisho, ndugu yangu, dada yangu. Bado hatujashinda tukiwa duniani, tuko kwenye vita. Hauwezi tangaza ushindi na vita havijakwisha. Ndio maana Yesu anasema chungo sio wa mwisho, ndio ulikuwa wa kwanza. Anasema mshindi atavikwa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake kutoka kwa kitabu cha uhai, tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Sitalifuta jina lake. Kuna uwezekano majina kufutwa kwa sababu ni safari wala sio kituo. Tuliokolewa msalabani, tunaokolewa kila siku, tuokolewa siku ya kufa ile ya mwisho ili upate kuingia mbinguni. Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Paulo kwa barua hii anasema, tuseme nini basi? Je, tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, tuendelee kutenda dhambi? Hiyo itakuwa ni kumkubalia Roho Mtakatifu ufanye kazi ndani yetu kweli? Kumkubalia tukue mkondo tofauti kweli? Paulo anasema hata kidogo. Kuhusu dhambi, sisi tumekufa. Tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi kama tumekufa? Ndivyo anavyouliza. Kama tulikufa kwenye dhambi, tuliokolewa na dhambi, tutaishije tena kwenye dhambi na sasa tumeokoka? Mstari wa 3 anasema, maana mnajua kwamba sisi tuliobatizwa tukaungana na Kristo Yesu, tulibatizwa na kuungana na kifo chake. Tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya. Baada ya kuongoka, baada ya kugeuka, kuna safari ya kuendelea kutakatifuzwa. Na ndio lengo la pili kuu la Katoliki Charismatic. Lengo la pili, kutakatifuzwa. Barua ya Tito 2:11-12 nasema,
Maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema imeachiliwa kwa ajili ya kutuokoa. Hatukuokolewa kwa ajili ya matendo. Neema iliachiliwa ituokoe bure tu. Lakini mstari wa 12 nasema, neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Tuwe na kiasi. Tuishi maisha adili ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu sasa. Tuache dhambi. Ndio neema inakuja. Ni mkondo wa Roho Mtakatifu wa kusaidia kuachana na dhambi. Na ndio maana kutakatifuzo siku baada ya siku kwa safari ni muhimu sana. Kwenye kanisa Katoliki tunaelewa kutakatifuzo safari ya kila siku kupitia kwa sakramenti za kanisa. Na zote ni muhimu. Zote ziko kwenye neno la Mungu. Kwa mfano ya kwanza ubatizo. Ubatizo na sakramenti ya muingizo, initiation sacrament, inakufanya uwe Mkristo. Na hakuna mwanadamu anayestahili, wala mtu mzima wala mtoto, kubatizwa. Hakuna aliyefanya matendo ili abatizwe aokolewe, azaliwe mara ya pili. Yote ni kwa neema. Yesu hakubagua. Alisema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, mwabatize watu wote. Hamna ubaguzi wala wa taifa, wala wa rangi, wala wa kabila, wala wa watoto kwa wazee. Hakuna mahali Mungu alisema usibatize watoto. Kumbuka ubatizo kazi yake ni kuondoa ile dhambi ya asili na dhambi nyingine zote imetenda mpaka wakati ule ubatizo. Ni kusafisha, kukufanya kiumbe kipya. Inakufanya tuwe Mkristo. Ni chapa ya Ukristo ndani mwetu. Yesu anasema kwa Injili ya Yohana 14:6, ambayo tumetembea na masomo matatu wiki jana na wiki tatu zilizopita. Yesu alimjibu Tomaso akamwambia, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Yeye ndio njia, ukweli na uhai. Na njia ambayo ametuonesha ni ubatizo na kuishi au maagano ya ubatizo. Ukienda kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki utapata ubatizo unaelezwa ubatizo wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano kuna ubatizo wa damu. Waliofilia dini, wamekufa kwa ajili ya dini, wanatetea dini, wale tunaoita mashahidi. Kuna ubatizo wa tamaa. Kwa sasa sitaeleza yote kwa maana hamna muda, lakini ukienda kwenye katekisimu utapata maelezo hayo kwa undani. Kwa maana hamna ubaguzi wowote, wala si kwa watu wazima, wala kwa watoto, wala kwa rangi, wala kwa kabila, wala kwa taifa lolote. Wote Kristo alikufa kwa ajili yetu wote ili tu wa Kristo. Matendo ya Mitume 10:24-48. Sitasoma yote. Matendo ya Mitume 10:24-48 tunaona Kornelio, huyu mpagani, na Petro anatumwa kwake. Inasema hivi, siku ya pili yake walifika. Petro alifika na wale wenzake Kaisari. Na huko Kornelio alikuwa anawangojea pamoja na jamaa na marafiki aliyokuwa amewaalika. Petro alipokuwa anaingia, Kornelio alitoka nje kumlaki. Akapiga magoti mbele yake na kuinama chini kabisa. Lakini Petro alimuinua akamwambia, "Simama, kwa maana mimi ni binadamu tu." Petro aliendelea kuongea na Kornelio wakiwa wanaingia nyumbani, ambapo aliwakuta watu wengi wamekusanyika. Ulikuwa ni mkutano mkubwa, mkutano wa injili, wanatarajia neno. Inatueleza vizuri, Kornelio alikuwa na familia yake pamoja na watoto, alikuwa na jamaa, relatives wake, majirani walikuja, watu wengi walikusanyika kwa nyumba ya Kornelio. Mstari wa 44 unaendelea kusema, wakati Petro alipokuwa bado anasema maneno hayo, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa kusikiliza ujumbe huu, wote. Hakubagua. Roho Mtakatifu aliwashukia wazima kwa watoto, wanawake kwa wanaume, vijana, aliwashukia wote. Wale Wayahudi waamini waliokuja pamoja na Petro kutoka Yopa walishangaa kuona kuwa Mungu aliwamiminia kipaji cha Roho Mtakatifu watu wa mataifa mengine pia. Maana waliwasikia wakiongea kwa lugha mbalimbali, wakimtukuza Mungu. Hapo Petro akasema, watu hawa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi wenyewe tulivyompokea. Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia asibatizwe kwa maji? Kama wamepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, nani atawazuia asipokee ubatizo wa maji? Ndio Petro anavyouliza. Basi akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na wote wakabatizwa. Hakuna mahali naambiwa watoto waliambiwa tokeni nje. Hamna. Tena walikuwa wote na familia zao. Hakuna mahali naambiwa ya kwamba watoto walibaguliwa. Hakuna mahali Yesu amebagua watoto hata kidogo. So wanaofundisha ubatizo watu wazima pekee, hiyo ni injili yetu. Tumetengeneza yenyewe, lakini hakuna mahali Yesu alikataza watu wasibatizwe. Tena walibatizwa kwa nyumba.
Na si mara ya kwanza kuona kwa injili, kwa neno la Mungu, watu wakibatizwa kwa nyumba. Je, nyumba zote zilikuwa na swimming pool ili watu watumbukizwe ndani? Jinsi nasema ni lazima. Ubatizo ni kutumbukizwa kwa Roho Mtakatifu wala si kwa maji. Maji ni ishara tu ya utakaso. Paulo na Sila, baada ya kuwa gerezani, wakasifu na wakaabudu, minyororo ikakatika, kwa yule askari tena walibatizwa na familia yake yote. Hakuna mahali tena watoto waliambiwa watoke nje wakafukuzwa. Yesu hajawahi fukuzwa watoto, anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Yoeli 2:28-29. Tunaona Yoeli anatoa unabii, anasema kisha baadaye nyakati hizi, Yesu ameshachinjwa sadaka, ndio anazungumzia wakati wanasema nitamimina roho yangu juu ya binadamu wote. Hajabagua tu binadamu, watoto ni part of binadamu wote. Tena anasema wazi, watoto wenyu wa kike na wa kiume watatabiri. Kama anamiminia Roho Mtakatifu atabiri watoto, mbona anyimwa batizo? Tena anasema wazee wenyu wataota ndoto na vijana wenyu wataona maono. Kuna tofauti, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, watoto watatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbona tuwanyime maji tu? Hata juu ya watumishi wa kike na wa kiume nitamimina roho yangu, hata bagua, hata watumishi wale wa nyumbani, hata bagua, mtu yote atapokea Roho Mtakatifu akimtamani. Sakramenti ya pili ya confirmation, kipaimara. Unawekwa imara, unakuwa askari wa Yesu. Naona kwenye Matendo 19 mstari wa kwanza hadi wa saba. Petro, Paulo anatembea, anaenda kule sehemu fulani, anakuta wa Efeso. Anawauliza, wakati ulibatizwa ulipokea Roho Mtakatifu? Wala jamaa sema la, hata Roho Mtakatifu hatuna habari, hatujamsikia. Anawauliza, kweli mlipokea ubatizo aina gani? Wanasema ubatizo wa Yohane. Anawaeleza Yohane alibatiza kwa maji kwa ajili ya toba, ondoleo la toba, watu wanatubu, wanataka ondolewe dhambi. Lakini anasema anakuja mwingine, Yohane alisema atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, ambaye ni Kristo. Anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, na anabatiza wote, watoto kwa watu wazima, habagui wanawake kwa wanaume, wafanyikazi kwa mabosi, wote anawabatiza. So baada ya hiyo naambiwa mstari ule wa 5, baada ya kusikia hayo walibatizwa kwa jina la Yesu wale jamaa. Basi Paulo akawekea mikono kama vile askofu anawekea mikono confirmation, ili wapokee zile karama, na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu. Wote jumla walikuwa wapatao watu 12. Haya mambo yako wazi. Sakramenti ya tatu ni Ekaristia. Yohane 6:48 kuendelea. Nimefundisha sana kuhusu Ekaristia. Ni mwili wa Yesu, ni damu ya Yesu. Hakuna mahali unaweza exchange mwili na damu ya Yesu kwa neno lake. Kuna neno na kuna mwili na damu. Na Yesu anasema, "Aulaye mwili wangu," hakusema naye kula neno langu. "Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nitamfufua siku ya mwisho. Asiye nila mimi," asema Bwana, "hana uzima wa milele." So sakramenti hauwezi ukaipuuza. Zote ni muhimu kwa safari ya wokovu, kututakatifuza na kutupa nguvu mpya. Sakramenti nyingine ni ile ya kitubio, kuungama dhambi. Watu wengi tena wanapuuza hii, na ni Yesu mwenyewe ameanzisha. Waraka wa kwanza Yohane 5:14-17 nasema, "Na sisi tuko dhabiti mbele ya Mungu, kwani tuko hakika kwamba tukimwomba chochote kadri ya matakwa yake, yeye hutusikia. Tukiomba chochote kulingana na mapenzi ya Mungu atatusikia." Mstari wa 16 anaweka wazi, mtu akimwona ndugu yake ametenda dhambi isiyompeleka kwenye kifo. Kuna dhambi ya mauti yenye kupeleka kwenye kifo. Kuna dhambi nyepesi. Kuna degrees za dhambi. Sitaweza kuelezea kwa muda hapa sana, lakini kwenye kitabu changu No Reason for Division nimefafanua na pengele vingi vya Biblia. Kwa sababu kuna dhambi degree tofauti, uzito tofauti. Anasema ukimwona ndugu yako ametenda dhambi isiyompeleka kwenye kifo, unapaswa kumwombea kwa Mungu, naye Mungu atampatia uhai. Nasema jambo hili kuhusu wale waliotenda dhambi ambao si za kifo. Lakini ipo dhambi yenye kumpeleka mtu kwenye kifo, nami sisemi kwamba napaswa kumuomba Mungu kwa ajili ya hiyo. Unaweza kuomba ndio, lakini huwezi kujiondolea. Kwenye ondoleo la dhambi, Yesu tena kwa injili ya Yohane 20 mstari wa 19-23, baada amekufa amefuka, anatokea mitume. Pasia imekatika, njia imefunguliwa, lakini lazima maombi yawe kadri ya mapenzi ya Mungu. Yesu anaonesha njia ya kusamehewa dhambi zote. Anawakuta, anawaambia amani iwe kwenu. Walikuwa na wasiwasi,
Mstari wa 21 anasema Yesu akamwambia tena amani kwenu kama vile baba alivyonituma mimi nami nawatuma nyinyi mitume wachache wanatumwa kwa kazi fulani. Alipokwisha sema hayo akawapulizia na kuambia pokeeni Roho Mtakatifu anawapa nguvu na uwezo. Alipotumwa na baba anawatuma hawa wachache kwa ulimwengu. Anawapa nguvu na mamlaka yote. Mstari wa 23 anasema mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa. Msipowasamehe hawasamehe. Kristo mwenyewe anaacha sakramenti ya kitubio, yondoleo anapatia wanadamu hiyo nguvu. Kwenye Knowledge of Division na vipengele vingi vipo pale. Sakramenti nyingine ni ndoa takatifu. Ndoa takatifu. Ndoa inakuwa takatifu kibarikiwa na Mungu. Kabla hiyo ni ndoa isiyo takatifu, ni ndoa ya kidunia tu. Kijana na msichana, mvulana na msichana, wakipendana wanaenda kwa wazazi wao kama kawaida. Wanaenda kuomba baraka. Wakibarikiwa kuanzia siku hiyo, hiyo serikali ya nyumbani inajua kwamba ni bibi na bwana. Lakini serikali ya Kenya kwa mfano haina habari. Ili serikali ya Kenya ijue, lazima wachukuane vile vile, waende kwa serikali ya Kenya, kwa AG office. Waende wachukue Biblia waape, wapee cheti cha kuonyesha kwamba ni bibi na bwana, mke na mme. Kuanzia siku hiyo serikali ya Kenya inajua, lakini serikali ya mbinguni haijui. Ili serikali ya mbinguni ijue kuna sakramenti ya ndoa takatifu. Waunganishwe na mtumishi wa Mungu. Wajazwe Roho Mtakatifu na neema ya kipekee. Anaposema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Na mnapo hapa nitakupenda kwenye raha, kwenye njaa, kwenye shida, kwenye utajiri, kwenye umaskini, katika hali zote mpaka kifo kitenganishe. Serikali ya mbinguni atamua ile ndoa kama takatifu. Kabla ya hiyo ilikuwa si takatifu, maisha ya dhambi, tukifa moto wa milele. Nitasema jinsi ilivyo. Hakuna haja pembelezane tuende motoni. Alafu tuliohubiri tambiwa hatukuambia ukweli. Ukweli ndio huo. Kama unataka kwenda mbinguni, peleka ndoa yako ibarikiwe. Sakramenti nyingine ni ya daraja, holy orders. Wito wa upadri, usista, ubrother, ushemasi. Ni wito ambao Kristo mwenyewe alianzisha kwenye ule mlo wa mwisho, last supper. Wakati wanakula anachukua mkate na divai. Anawapa anasema nani nendeni naosha miguu. Sasa nendeni mkafanye vile vile. Ile ilikuwa ni ibada ya misa pale. Mapadri ndio wale wale wameteuliwa pale. Waje waendeleze ile huduma. Ndio maana anaosha miguu anaambia waendeleze. Daraja hii toka Agano la Kale ipo. Mapadri walikuwa maukani walikuwa na hata leo bado wapo. Wamepewa mamlaka ya kuondoa dhambi. Agano la Kale walikuwa na uwezo wa kuweza kusafisha watu, wakienda na dhambi zao, wakitoa zile sadaka. Hasa leo sadaka ni Yesu. Anaondoa dhambi, aipatia mamlaka ya mwanadamu, anasema ukiondoa duniani, zimeondolewa mbinguni. Yote iko wazi kabisa. Sakramenti ya wagonjwa, mpako wa wagonjwa. Yakobo 5:14. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa, nao watamuombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Asa kwenye kanisa Katoliki, hii ni sakramenti inapoadhimishwa na padri na kuhani. Mtu wa daraja aliyopewa huo uwezo, anapoadhimisha ile kupakwa kwa mafuta inakuwa ni sakramenti ya mpako wa gonjwa. Nyingineyo sio sakramenti. Itakuwa ni mafuta na pakana tu. Lakini hii kabisa inakuwa ni sakramenti. Haya mambo yanahitaji muda. Na ndio maana leo nimekimbiza somo sana kwa maana ni ndefu. Nataka nilikabe na ule muda wa kawaida tu bila kuongeza muda sana. Malengo haya yote ni muhimu. Sasa narudi kwa lengo la tatu la Katoliki ya karismati ya Katoliki. Lengo la kwanza ni kuongoka, kubadilika, kugeuka. Lengo la pili kutakatifuzwa, maana kupitia kwa sakramenti. Yote kwa ajili ya wokovu wetu. Lengo la tatu ni kuinua. Kwa Kiingereza nasema edification. Yesu anasema Roho ya Bwana yu juu yangu. Amenituma nihubiri habari njema kwa maskini. Amenituma niwaponye waliovunjika moyo. Waliotekwa niwaweke huru, mateka. Kuna mateka wengi duniani. Kuna watu wengi waliovunjika moyo. Na Yesu ameachilia Roho wake, amechukua mkono mwingine Roho Mtakatifu kutujaza na hii neema ili tuendeleze kazi ya Yesu ya kuhubiri habari njema kwa walio maskini wa moyo, ya kuwaponya waliovunjika moyo, ya kuwafungua waliofungwa. Kwa maana watu wa kwenye vifungo vingi hasa hauwezi fanya kazi hii vizuri kama haujaongoka, hujabadilika, hujageuka. Haitakuwa nzuri. Utafanya kwa mdomo tu, na ndio maana watu wabadiliki na neno leo. Sasa tunafanya lip service kwa mdomo. Lakini kama kweli umebadilisha, ulikuwa ndio upande huu, ukageuka unaenda upande wa Kristo, unatakatifuzwa kila siku. Baada ya siku, inamaanisha uko na kitu cha kujenga wengine, kuwainua waliopoteza matumaini. Kwa mfano, dada mdogo wa form 2 aje kwako.
ametungwa mimba, ana wasiwasi, wazazi wake watampiga, watamfukuza, aje kwako ushauri, utampa ushauri gani? Kama haujaongoka, hujageuka, kama hautakatifuzwi kila siku, ushauri wako utakuwa ni wa kidunia au wa kishetani, sio wa Mungu. Ni rahisi sana utamwambia jamani, ndio hii hela twende kwa daktari fulani tolee mimba. Wewe utakuwa umemuinua lakini kwa upande wa shetani. Kama unamuinua upande wa Mungu, najua kuua ni dhambi kubwa zaidi. Hamna kutoa mimba, utamwelekeza awe na amani. Alichotenda ilikuwa ni dhambi, lakini mtoto aliye tumboni ni kiumbe cha Mungu. Utamfanya apate kuelewa njia za Mungu. Hata tena naye kwa wazazi wake uelezee ili wampokee jinsi alivyo. Walee mtoto pamoja na apate ushauri wa kina. Ndio njia ya Mungu. Ndio taweza kuinua wengine kwa njia ambayo inayofaa. Lengo la nne la Katoliki Charismatic ni kuinjilisha, kueneza injili. Asa umebadilika, umegeuka. Unataka tufuzwa siku baada ya siku. Unaweza kuinua wengine kwa neno ambalo unapokea. Asa unaweza mpeleka Yesu, kuinjilisha ni kumpeleka Yesu kwa ndoa yako, kwa familia yako, kwa majirani zako, kwa inchi nzima na hata dunia nzima. Ni kumpeleka, ni kuhusu Yesu, mtazamo ni Yesu, nia ni Yesu, njia ni Yesu, ya ukweli na uzima wa milele. Matendo 1:8 nasema, lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata miisho ya dunia. Tutakuwa mashahidi wa Kristo. Wakati Roho Mtakatifu anashukia na kuchukua mkondo mwingine kwa maisha yetu, tukikubali kushirikiana naye, tutakuwa mashahidi, tutakuwa wainjilisti wote kwa matendo yetu na maneno yetu, tutakuwa nainjilisha. Na ile ya tano kwa Kiingereza nasema integration, kwa Kiswahili ni kutangamana. Yaani tuelewe kwamba sisi ni mwili wa Kristo, ni viungo tofauti vya mwili wa Kristo. Mimi kama mwana karama ni kiungo kimoja cha mwili wa Kristo. Wale vijana ni kiungo kingine. Wanakwaya ni kiungo kingine. Wazee wa Katoliki kiungo kingine. Wamama Katoliki, viungo tofauti vya mwili mmoja. Hatupo pale kushindana, mbali kusaidiana. Ili mimi nikipokea uamsho huu, renewal hii, kufanywa upya, niende kwa wazee wa Katoliki, nipeleke ule uapisho, nao wapokee wafanye wapya, wamama waende kwa mama wenzao, vijana waende kwa vijana wenzao, watoto tuende kwao. Utakuta wakati mmoja kanisa lote litabadilika, takuwa viumbe vipya wa Kristo kweli kweli. Wanaotii neno la Mungu, wanaotakatifuzwa siku baada ya siku, kwa maana wameamua kugeuka, ambao wamejazwa neema ya kusaidiana katika counseling, katika kuinuana, wanaoinjilisha Kristo, na ni mwili mmoja. Mwili haujawahi pigana. Hakuna siku mkono utaanza kupiga uso wako kofi. Hakuna siku mguu wa kulia utakanyanga wa kushoto wewe sikuhitaji. Mwili unahitajiana. Kila kiungo ni muhimu cha mwili. Na ndio nafundisha kwenye Katoliki Charismatic. Inawezekana kuna makosa fulani fulani, lakini huo sio mwelekeo wa Catholic Charismatic Renewal. Huo ni mwelekeo wa kibinadamu, madhaifu ya binadamu, kwa maana mahali kuna wanadamu madhaifu yatakuwepo. Lakini mwelekeo ndio ya kwamba siku moja wote tutakuwa tumegeuzwa, wote tutakuwa tutakatifuzwa kwa njia inayostahili. Tumia sakramenti kwa njia inayofaa. Wote tutakuwa na inuana, tutakuwa nimeelewa neno la Mungu, tunainjilisha, kanisa lote litabadilika, tutakuwa on fire for Jesus. Takuwa linawaka moto kwa ajili ya Yesu. Ndio mwelekeo wa Catholic Charismatic Renewal. Mkondo huu wa neema kulingana na Pope Francis. Mkondo huu ambao Roho Mtakatifu alichukua kwa ajili ya kuja kufanya kanisa lake upya tena, kulisafisha na kulitakasa kupitia viumbe dhaifu, hata walei, mapadri, masista, mabrother, pamoja naungana kutengeneza mwili wa Kristo. Naomba nimalize na mfano huu. Siku moja mwili ulikuwa na bishana. Ni kiungo gani muhimu kuliko vile vingine kwa mwili? Kwa kawaida mdomo ndio unaozungumza. Mdomo ukaanza kusema mimi ndio muhimu kuliko wote. Mimi ndio ninazungumzia kila saa. Tena mimi ndio nakula chakula ndio mpate nguvu. Mimi ndio muhimu. Miguu ikasema jamani, kama singelitembea kupeleka mahali ya kupata chakula, haungepata chakula wewe mdomo. Mikono ikasema mimi ndio huwa nafanya hiyo kazi. Mimi ndio nachukua hela. Mimi ndio nanua chakula tena kule duka. Mimi ndio napika. Mimi ndio nakupatia wewe mdomo ili ule. Mimi ndio muhimu. Moyo ukasema jamani, viungo vya mwili wacheni kujivunavuna. Mimi ndio napumua ndani na nje. Nisipopumua ndani na nje, nyinyi wote mmekufa, hamna maana tena.
Mapua ikaambia moyo, kaambia nyamani, mimi mapua nisipovuta pumzi ndani, wewe moyo hauna kazi. Kila kiungo kinajipigia debe. Kiungo kimoja kilipoenda kuongea wote walicheka. Kiungo kile cha kwenda choo kubwa kilipoongea wote walicheka, sema jamani wewe kazi yako ni nini? Mbona hata Mungu akakuwa kwenye mwili? Hauna faida yoyote wewe. Sema jamani na faida yangu, asema hamna. Faida yako nini? Akasema jamani kama unao sina faida, nafunga kwa siku tatu. Akaamua kufunga. Yule nyamama yule dada anakula chakula mna kwenda choo kubwa. Anakula chakula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wewe unafikiri utatamani kaa kwenye ule mwili? Tumbo limefura. Hamna appetite, mdomo utamani. Miguu haina nguvu ya kutembea, macho yanafunga. Mapua harufu inatoka humo ndani. Yaani viungo vyote vinalia. Vikaungana kwa pamoja kumlilia hicho kiungo kimoja kifungue ili wapone. Na wakati alifungua, kila kitu chafu wote ukatoka, mwili ukarudi sawa sawa. Tamaa ya chakula ikarudi. Mdomo ukala. Kasiaga, kaingia kwenye tumbo. Viungo vyote kapata nguvu, kaanza kufanya kazi kwa pamoja na kwa heshima kubwa. Ndivyo Mungu anavyotaka tufanye kazi kama viungo vya mwili mmoja, mwili wa Kristo. Nimegusia hili jambo sana kwenye kitabu changu No Reason for Division. Ndio lengo kula kile kitabu. Hakuna sababu ya migawanyiko. Migawanyiko inaletwa na ibilisi. Ukichunguza sana kila mgawanyiko, ibilisi amejificha chini mahali. Mungu alituombea, Yesu alituombea akasema, Baba, naomba wae kitu kimoja. Kama ulivyo ndani yangu nami ndani yako, nawe wae kitu kimoja. Tena siombei hawa tu akina Petro, hata watakaopata ujumbe kupitia hawa waniamini, pia naombea wae na umoja. Aliombea umoja wa kanisa. Na ndio lengo kuu la Catholic Charismatic Renewal. Kiungo ambacho ninatumika natoa mahubiri haya kupitia Catholic Charismatic Renewal. Tunapoomba siku ya leo, tuombe neema ya kugeuka kikamilifu, kuongoka, conversion, kikamilifu. Tuombe neema ya kutakatifuzwa siku baada ya siku, kwa maana wokovu ni safari wala sio kituo. Tuombe neema ya kuinuliwa kwa njia ambayo inastahili, ili tuwainue wengine kwa njia ambayo itamfurahisha Mungu, edification. Tuombe neema kwa maana tulibatizwa na tukatumwa, baptize and send, tuweze kutoka nje kuinjilisha kwa matendo yetu na hata maneno yetu, kuanzia kwenye Yerusalemu, Yudea, Samaria, ndoa zetu, familia, ukoo wetu, majirani, nchi nzima na dunia nzima. Na mwisho neema ya kutangamana, integration, mwili mmoja. Tuombe hii neema, tuondoe kiburi, tuondoe kujiona nafaa, tunyenyekee ili tuwe na umoja ndani ya Kristo, kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, mpaka tufike mbinguni. Naweza funga macho yako, tuombe. Mungu mwema, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa zawadi ya uhai na afya. Asante kwa siku ya leo. Naomba msamaha mahali Kristo mfalme tumekosa kufuata njia yako. Roho Mtakatifu, nachukua mkono tofauti kila saa, kila wakati, ili kusaidia wanadamu tuweze kuendelea kutawala ilivyokuwa mpango wako tokea mwanzo mpaka leo. Umechukua mikondo tofauti kwa maisha ya mwanadamu toka umbaji mpaka leo, ili tubadilike, ili tuwe na uzima wa milele. Tusamehe, takase kwa damu yako Yesu. Tubadilishe fanana naye. Achilia Roho yako Mtakatifu tena, achukue mkondo mpya kwa maisha yetu. Tugeuke kweli kweli kikamilifu kwa ndani, metanoia, kubadilika kwa ndani. Tuishi maisha ya kutakatifuzwa kila siku na huu Roho kupitia sakramenti za kanisa. Tujazwe neema ya kuinuliwa na kuinua wengine kwa njia itakayofurahisha ya Mungu, kuhubiri injili mataifa yote na kuishi katika umoja wa mwili wa Kristo mpaka tuje kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.